kusalimiana kwa kidogo kidogo hivi. Kusalimia wangu. We're going to party tonight at Captain's. Shakilla is here. Ah. Mambo mengi amesemwa Shakilla. Tumeyopenda tu ile tu swali mbili tu kianga alafu tunaenda tu stage kwenye stage. Ah, mimi kwa tu mbili. Kido Mondi kama kawa, my other brother. Sisi ndo haa bro unajua Shakilla. Unajua hivi vitu. Lazima wake vitu tai mchini. Shakilla, hebu kwa nifamia tu asa hivi alivyoshia tuko kwa mitandao. Vitu mob zimesemwa hapo kwa mitandao. Mambo Shakilla. Hope you are good. Can I take a photo with you? Hey, hey, God. Okay. So, can I stand over there, please? No problem. So, Shakilla, kuna hizi vitu mob zime screenshots mob kwa mitandao. Story za Eric Omondi. Hebu tukonfirmie tu saa hii tafadhali, please. Tunataka tu, tunataka audio yake. Confirm. Brother. Yes, Eric is a really long time journey, brother. I love Eric so much. Bro, Eric, you are brozoned already, man. After kuambiwa kuna kitu kidogo, inchi ya kitu kidogo. Okay. No, Eric is big. Yeah, so, bro. Mwache kusumbua mama, huyo ni mama. Go tomorrow, friend. Kuna hii story ya nani ya manzi wa kimi inaendelea. I don't know anyone called us. Tumbili. She doesn't know. Tumbili. She had her 30 minutes of fame with my name, but I'll have the rest. I'll have the 23 hours, 30 minutes for my own fame. Okay.